سمية يا ولي المدينة يا ودي ومية نغيب يا بولي Watuja kawanda oye! Oye! Hebu nione mabingwa hapa inua mkono kama yeye ni shujaa. Sasa siku ile mimi nilikuwa napigwa mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Eh? Sasa wacha niulize tena. Hebu nione ni wangapi wako na njaa leo? Inua mkono. Maisha imebadilika, si ndio? Chakula imepanda. Pesa ya Kenya imeteremka chini na sasa watu wengi wenyu wanalipa shilingi 300 hata iwezi nunua unga, na ile shida yote inatoka ni kwa sababu ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na wacha niwaambie Kenya hii serikali inafanya ndio mjue. Hii serikali juzi walipitisha ile mswada ya kuchagua watu wa IBC. Mimi nataka kuambia bwana Ruto, hakuna haja hata uweke hiyo secretariat. Wewe chagua tu hao watu kwa sababu hakuna uchaguzi utafanywa. Kama yeye ndiye alikataza mabunge wote, kwa sababu ile mambo ni ile ambaye Ruto ambaye anataka. Ushuru yote inapanda kwa sababu ya Ruto. Kuna ile ambaye inaitwa Finance Act inaanzisha kodi nyingi ambaye nyinyi ndio mnaumia. Mnataka hivyo? Hii maisha imekuwa ngumu sana. Na ni kwa sababu walituibia kura zetu. Sasa baba mimi nataka kuambia hivi. Baba amesimama hapa. Hebu sikiza niwaambie. Baba amesimama hapa akatuambia iko ushahidi ambaye atatoa. Venye hao watu ni wafisadi. Mimi nakuomba baba, hata situsikwe siku nyingine mbili. Hiyo ufisadi yote, hiyo video yote ya Chebukati tutoe hapa, tufukuze mwizi. Ama namna gani? Ya pili, na mjue Kenya inaendelea, na baba nataka ujue Kenya inaendelea. Sasa hiyo ufisadi haiko tu hapa hivi national government. Huko katika makaunti, kwanza kaunti yangu ya Narok. Unaona huyo gavana wao wa UDA anapandisha hii nini budget by 2 billion, alafu anapatia muhindi hapa ambaye hata hajai kuwa na kazi ya kufanya. Watoto wetu wanaumizwa.